Nilikuwa na marafiki Ona na Nikulewa na marafiki Leo naibua shati Shati Niufunge kwa kiuno Lazima nitese Tesa Lazima nitese Woo! Majukumu nisha soti Soti Na leo na iani Lazima wanibebe Bebua. Lazima wanibebe I am happy today So happy Happy today, so happy. Tuko pale Junction Mall, happy today, so happy. Tuna launch focus, happy today, so happy. Kuseni pale, mkukosa itakuwa ni matanga. Tare 12 tunamosha pale, yani atakuwa in the building. Focus album launch, get your tickets. Kindness.